najua mimi ni mtu ya kusema ukweli. Na wakati hii ya mwezi mtukufu ya Ramadhani ndio wakati ya ukweli. Niulize tu swali moja kwa sababu labda sielewi. Sielewi. Huyu rais wetu amekuja pale, amejenga madarasa, amejenga msikiti, amechangia wamama, amekuwa rafiki yenu wa dhati, amekuwa karibu na nyinyi. Lakini siku yeye alihitaji usaidizi, mlimpimia kidogo. Na tunashindwa kwa sababu hatuelewi, kwa sababu zile chacha mlitupatia tunasema asante. Sisi ni watu ya shukurani. Tunashukuru sana. Lakini tuliumia kidogo kwa sababu yule alipata mingi, hakuna historia ya msikiti hata moja amejenga. Hakuna record yeyote amejenga madarasa hata moja. Hakuna shule amejenga. Anakujanga tu mkutano moja, anasema takribil, mnampatia kura. Sasa mimi naomba tu nikiwa hapa, tafadhali, vile nyinyi hamupendi thuluma, huyu rais wetu pia, wakati ukifika, mkumbuke yeye kwa yale mazuri amemfanyia. Sababu ni mzuri kutenda haki. Amekuwa pale siku mnamhitaji. Ametembelea nyinyi. Ameshiriki kwa kila kitu mmemwalika. Siku na yeye anahitaji nyinyi, mnaenda kwa yule ambaye hakuna chochote amefanyia nyinyi.